Sana. Kwa nini umesimama hapo peke yako? Oh, one ni round preparation tunafanya. Unaendelea aje kwanza? Sana na kuendelea. Ndio tunatengeneza shamba bwana. Ndio land preparation. Ndio tunataka kupanda bangi. What do you say? Ndio tunataka kupanda bangi. Eh? Bangi. Na mogoka. Eh, kijana utaniua leo. Nataka kupanda bangi na mogoka. Uko sawa kweli? Mm.